Hello guys, welcome to Afabo Talks TV. This is Easy Talk Show with your host, the host master Afabo Kings. Leo tumekatabia kwa street hapa, tuko na biz hapa inaendelea. So tunataka tujua about this business, vile ina help my youth, na vile inaweza generate the generation. So, welcome. How are you? I'm fine. So, what's your name? Naitwa Jose, lakini yuko mtani wananiitanga Yutimoz. Yeah man. So, Yutimoz ni ya? Yutimoz ni ya brand shop yangu. So, the brand name ni? Yutimoz Gift Shop. Yutimoz Gift Shop. Gift Shop, yeah. Sema. Yutimoz Gift Shop. Okay. Why did you choose to use that name? Juu manze ni brand nimekuwa nayo kutoka kitambo. Yeah. Nimekuwa nikitembea hapa hapa unaona wase wengine like. Yani, kenda mostly uko mtaani. Mostly niko na kibanda kadogo, wase wanataka ka gift. Wakikuja wanasema wanataka gift ya kupelekea mse fulani. Okay. Nikakaa chini hivi nikaona manze nikitafuta nikijenga ama nipate shop fulani ya gift. Iko best. Ndio maana nikaijenga jina Yutimoz Gift Shop. Yeah man. Okay. So is this brand your passion or what's influenced you to do this? When you influence nifanye hivi ni mwa customer wangu. Unaona? Juu kila time walikuwa na mock hapa kwangu walikuwa nakujia nini? Gifts. Nikakaa hivi nikaona niko na best mwingine anafanya kazi kama hii. Sasa nikikombine hiyo knowledge yake na customer wangu kaona hii banza acha ikuwe gift shop. So ilikuwa influence bado, do you have passion in it sana kwanza? Yeah man. So hii tukisema mambo na passion, so it bado ina need so much creativity. Kweli kama sasa unaona bado ni creativity yangu kurudia jina. So hii ni jina gani? Hii ni jina Paresa. Ni customer alinipa order nitengeneze hii stuff. Yeah man. So Paresa. Paresa. So toi unaona? Lazima uunde kitu best. Naye ataenda, kuna customer mwingine ataenda iona. Aseme anataka kitu kama hii. Lakini ukitengeneza mali mbaya, unaona? Huyo customer ambaye umeondoke. Lakini kama ni brand nzuri, atakuwa genje. Unaona? Atakuwa genje. So, ukianzia hii biashara, where did you get the capital? We, hiyo nayo ngoli. Wenye nitoka high school, nikaingia huko mtaani. Mjengo, kazi ya mjengo hivi. Ndio nikaenda nikapata yenye nitapata na heka hivyo. Ndio nikafika hapa mali niko bros. So ilikuwa bado kungangana kufika hapa. Unasikia ile inataka kungangana? Ndio hiyo sasa. So na ukianzia hii biashara, like ni charges gani ulipata? Of course kitu ya kwanza ni do. Capital. Capital. Na kuanzia hii base. Kitu ya pili. Location inaenda kuiset, unakemba? Yeah. Kitu ya tatu, transport. Yeah. Kitu ya nne, unaona kama sasa niko mahali nje. Yeah. Kuna crime, kuna hizi nini? Climate changes. Kodi. Kanjo. We hizo mambo sasa. So kanjo ina affect aje sana sana. My friend. Kama sasa hiyo kicheki ni saa ngapi? Kitu saa 7 kwa saa 8 saa. Kanjo yako jiani unamoko. Kama una do hiyo Kiswahili hataki kusikia. Unaona? So hataezi kupata ile chance ya ujadhokoma ama bado hujapata ka kitu. Wakati mwingine ongo na unajiuliza kwani utafunga uende ukule lunch nyumbani and then ukuje ama utafanya aje? Kanjo mambo mbaya. Kanjo mambo mbaya. So you know that, how did you solve that problem? Sasa ni Mungu. Mimi nitasema tu ni Mungu juu. Nikisema ati ni mimi, maze ni God. Akaenda hivyo tena support ya makastoma wa kwangu. Hivyo mdogo mdogo na ile nini? Kujituma, unaona? Ndio ika happen hivyo. Sasa kila kitu ni God. Maze ni God. Siku zombo tote. Siku zombo tote. Nasema maze ni God. So, ukajaribu, did you, wakati ulipata hizo challenges, ulijaribu any other brand? Ama kufanya kitu ingine. Kwanza nilikatingaga kwa mara ya first. Nikakaa nyumbani hivi. Ile ndo nilikuwa nayo kwanza, nikaondokea hiyo shughuli nikaingia kuuza nini? Kwa viatu. Madura. Madura sasa. Nikakaa hivyo nikachapa hiyo kazi, nikachapa. Nikaona nikalinganisha profit yake na kazi nilikuwa nafanya. Nikakumbuka bado kuna ile gift shop ilikuwa iko na Kemba. Yeah.
ndio maana nikarudi hapa na hapa tena na tena bado una follow your passion bana na juu. Yeah, so after all that uliona tu urudi kwa hii gift shop juu. Na bado niko na nini, niko na hope that one day nitakuwa na shop yenyewe big hivi. Yani any kind of gift itakuwa hapo, nitajaribu. You know my dream. That's your dream. Okay. So after that happened, ukajikakamua ukafika hapa. Sasa tunaona the business ishajipa. So bado haijajipa. Bado kuna ile ninataka ifike. Eh, lakini ni mdogo. Tunaona ukirush itakuwa ngori. So sasa tunaona sasa tumefika hapa. Nazo charges sasa ni sipi, which problems? Hapa. Sasa hapa tumefika kwa ile level. Hai tumefika hapa. Hii ni ya kwanza ni vumbi huko kwa road. Unaona venye kuna kaa? Yeah. Tena space ya huko kwa soko hakuna space. Mali tena kutandika. Sasa kama hapo mali tu uko kwa uwanja wenyewe. Unaona? Ameamua hizi vitu zake za kujenga nyumba. Juu the hakuna space huko. Amekuja tu hapa kwake. So na mnatatua je hiyo shida, mnamlipa ama ni nini? Tunawazia tu. Mungu ndiye atasaidia. Hapo ni God. Sasa anaweza mka siku moja aseme kiwanja changu nataka kujenga. Na iko ndio hiyo saa tumefukuzwa hapa. So na ni nini inamkeep, what keeps you going doing this thing? Ya kwanza ni Mungu. Mungu anachangia 100%. Alafu mahitaji. Ya pili ni customer. Juu kama kuna customer, kusema kweli hatungekuwa hii maeneo. Na ingine ni bidii nayo inakuwa inachangia na kujituma. Kitu kama hiyo. So SVC government hii serikali yenye tuko nayo saa hii, tunasikia tu bado tuna reject financial bill. Ama kuna maneno mingi inaendelea. So how is the government affecting this, Brad? Kwanza iko hivi. Kuna mambo mingi sana shangani, nitakuanzia na gani. Una hii bill naambiwa hivi inakuja kutunyonga juu ile price nilikuwa nanunua hii bill kwanza. Sasa nienda kubai. Ni mara tatu sasa hivi, unaona? Alafu na bill kumbuke bado haijapita. Yeah. Imagine nayo kivita mzee. Kani hii bin moja inatokaje? Hii kana hizo na dozen. Dozen moja ilikuwa inanunua na 320. Kitambo sasa iko 400. 400. So hapo kula 80 bob juu. Kama hii sana dozen kama hiyo. Aya, kuna vitu kama hizi mamota, hizi mawatches eh. Kuna watch ilikuwa inashika na 400, sasa iko 600. Kuna hizi madingango, unakema kama hizi za watoto zimepanda sana. Hadi sasa hivi ndio maana unaona vitu zingine tu. Kuna wakati kwa tunaweka stock mingi. Lakini sasa hivi bado unaona hadi ukileta mzigo hapa na customer anado. Tu customer anakuja anakuambia aje. Ile pesa nilikonga nayo nimetumia hivi na hivi na hivi. So ni kununua hii ama ni food. Unakemba? Yeah. Ndio hapo ni ngoli. So yeah, that's negative. Like, do you have any positive thing from the government? Government inatupa security. So kitu ya kwanza hapo mko secure. Hakuna mtu anaweza vuruga. Hapa hatuwezi vurugika. Serikali kwa most side. Okay. Na kwa any youth mwenye anafikiria kufanya kitu kama hii out of passion, kutafuta kitu ya kukula, unaweza mwambia aje? Mwanzo ajitume na ajitume kabisa. Na unajua kwanza wakati nilianzanga hii job, kuna wakati nilikuwa nakuja naenda home hivyo. Lakini nikienda hivi home nakumbuka sina mtu naenda kulilia ati anipe. Ni mimi na mimi. Unaona? Sasa hivi nimefika hapa nimengangana. Hadi kuna jango mwingine anasaidia hapa kazi. Haya, tukaribie even though ulikuwa hapo katikati, tuambie jina lako and kwa hii brand unafanya nini? My name is Edward Mogo. Na hapa najulikana Odi. Odi. Ama Odinga. Odinga. Hiyo ndio jina yangu ya mtaa. Kama kuna hiyo, sidhani kama naweza pata riziki ya kila siku. Juu hiyo ndio jina yenye najulikana wazee hapa mtaa. So, hii brand ndo sasa inakulisha. How do you feel working with it? Hii brand inanisaidia sana kimaisha juu.
pato langu lize langu kila siku yani napatanga hapa kwa hii era na bosi yangu ndio wewe. Ndio bosi yangu. So already you are the boss. Odipo. This is my boss. Mhm. Yeah. So lakini sio kemba. Hakuna sisi kazi iko best. Naona tunaaje. Hadi naona eh. Wani sikurangi ama ni nini? Okay. So na hii brand tunaweza wapata wapi kwa social media? Mko na social media underscores zenye mnaweza tupea mali tunaweza request kitu, tupige simu ama tuorder through online. Eh. Hey. Mhm. Kama unaingia TikTok, Instagram, Facebook. Like kira press ni unapata kama Yuti Washira ama Yuti Moz gift shop. Aya, sema tena. Yuti Washira ama Yuti Moz. So in every and nini social media underscore. Yeah, utakipata hapa kama Yuti Washira ama Yuti Moz gift shop. Yeah. Na wewe? Mimi bado. Mimi bado lakini najipanga hata mimi na plan kuweka yangu kama hii. Na nasoma soma kidogo venye hii biashara inaendelea. Ndio hata mimi nikiweka yangu isinipeleke chenga tena nijipate sina kakitu. Umerudi kwa donga tena. Nimerudi kwa huyo jamaa tena. Okay, first of all serve the customer. Tunaona kuna we have lots of customers. So ina ka biashara ni biashara imeshika kabisa. So how can you unaweza ambia jo watu about Afabotox TV? Mimi venye naweza sema kwanza naombea sana hii brand yenyewe iko kabisa. Inasaidia wasaji watu wanakuja wanaongea wanapata umepewa kama ulikuwa na charge fulani unapata mtu hapa amekuja amekusaidia na amesolve hiyo charge pamoja. Tena venye mnakuja venye amtakosa nini message moja ama advice moja mtaniambia hapa ukijaribu kufanya hivi itakuwa hivi best no. Na tunashukuru muendelee hivi hivi tu. Na kodo wa press kila wakati. Kabla tuwaid up kuna kitu tumesahau. Hizi vitu so kuna kila kitu iko na price yake si ndio? So the range of the miwani there hebu tuambie kila kitu na price yake hivi. Hizi miwani ziko na bei different. Kuna za tao, kuna za vilichoni, kuna za watoiza tu so, kuna za so moja. Like tuko na za kusoma, tuko na kile tumejaribu ku mix. You customer, you customer, you customer. Ukuja kwa hizi chains kutoka so moja mpaka la nne. Ukuja kwa ni vitu mingi tu. Tuko na by the way tuko na vitu origi na tuko na copy. Ukitaka origi tunakujenga. Ukitaka copy tunakujenga bado. Bado niko na bei zingine huko Terrace huko juu. Bado niko na bei zingine huko Kangaita. Bado niko na bei zingine huko Kerikoya. So the brothers a lot of branches. Manze ni Mungu juu. Tunajaribu. So finally kitu yenye tutapata tuko na a big shop mali fran. Hivyo ndo tunaomba tu kila wakati. Hiyo ndio tunasema sisi. Na kuna ingredient nayo imeingia na 850. Hii size hii kubwa lakini kuna kandogo hata ka size. Kama 200 kama 200. Kama 200. Kina za kuzidi kuzidi. And now as we can see we have a customer. Adini pesa ngapi? Dina kwanga 800. Ndio kwanga. Kuna kaka ndogo. Kaka ndogo kuna kupanga 150. So customer mlidika na gani? Naona hii kubwa iko sawa, wajua nilishaitumia. Inakuanga kwenye poa. Naona iko sawa na nakachukua. Acha tu brand. So you can see hii quality ni sawa. 650. Hata usilipe, nitamlipa. Kuna hii na kuna hii tu ndogo, kutu ndo 50, hii ni ya 500, na kuna zenye za kumfil, na kuna aina mingi za kuchupa. Unaona, kutu ni kutuwa kuchupa tenye, unaweza taka ni kubisidia. Unaweza taka hii kubwa, ni brand. Kuchua hii, nakuma ni benga. Hiyo ni ya 500. 500. That's 500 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
50 bob. Na kuna ingine hii nimekuletea ya nyumba. Una kwa nyumba tu inakuwa ina smell fiti. Ina inatoka king 1000. 1000. 1000. Ini ya nyumba. Una kuna smell vizuri ukiingia huko hata kama unanukisha miguu. Na kwa chonjo. Hata na ifinya tu. And this was amazing food. Naweza wakati kidogo customer, naweza tuambia how is the service of this brand? Oh, the service is good. They bring quality products. Kama unaona nimechukua hii juu. I've used it before, so it is quality. So I recommend any time to our shop up. It's good. This was only at the UT gift shop. Thank you. Ati nini? Mimi niko single mtu wangu. Una mtu? Sina mtu lakini natafuta. Wewe patiana namba yako hapo. 0792 616 802. Ni Safaricom. Haya ten. Situmia ngiore ni baba. Kana ni unatumia ingine? Telkom. 0772. Yeye nao inachanganya. Hiyo ni triki sasa, tumia ni tu ya Safaricom, mapatia safu tena. 0792 616 802. Ukitaka order fulani hivi ni shtu na hiyo namba. Ukitaka nini kama dresses kama hizi kwa namba jina zenu, haina noma, hiyo ndo namba yangu. Na kuanga by then kuanga on 24/7. Yeah. Na kuanga 24/7. 24/7. That is ukipiga mpaka saa 8 ya usiku. Juu niko single, siko busy. Asante. So nataka hapo comment downline, ukitaka namba nitawaandikia hapo. Tutachukua hapo kwa comment. Ukitaka ni kulink up, just drop a comment. Thank you. This was Easy Talk Show with Affable Kenge at Affable Talks TV. Don't forget to subscribe to our channel, like, comment, and share. Because whatever it gives you is an obvious, a rich thing. So, thank you.